Rafiki yangu, leo ningependa tuzungumze jambo moja la muhimu sana. Ikiwa unaamini katika ulimwengu huu, wapo watu ambao Mungu anawatambua kwamba hawa ni watakatifu wangu. Basi watu hao wana sifa ambazo yeye mwenyewe anazitaja katika neno lake takatifu. Ingekuwa vyema kama utafuatana pamoja nami kwa kuchukua Biblia yako na kufungua kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hiyo sifa za watakatifu ambao Mungu anawatambua hapa duniani, sifa ya kwanza, wanashika amri zake, na sifa ya pili, wana imani yake. Kama ulikuwa ujui amri hizo zinakopatikana, basi utafungua kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 17. Hapo ndipo mahali ambapo amri za Mungu zinapatikana. Nikutolee wito, jiunge na kundi hilo ambalo Mungu analitambua kama ni watakatifu wake. Bwana akubariki unapofanya hivyo.